Na mtazamaji ambao unaendelea kututizama mahali popote ulipo, kamanda ambaye amefariki kwenye shamba la vita huko maeneo ya Kigurwe ndani ya tarafa la Uvira. Kamanda hapa ambaye mazishi yake tamalizika leo, amefariki dunia baada ya kuweza kujitolea kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Colonel Bisimwa David ambaye alikuwa akiongoza vikosi kwenye kundi lake Jemadari Kamama ndiye ameweza kutuaga akitetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ukiangalia namna gani hapa watu wanakuwa wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali. Kuna majemadari wengi ambao mtawaona kwenye TV yetu na mtakuwa mmesikia nini wamezungumza kutokana na kile ambacho kimetuleta hapa. Kama gisi nimesema hapo mwanzo ni kwamba Colonel Bisimwa David alikuwa kamanda ambaye alikuwa akiongoza vikosi kwenye kundi la coalition ambayo inaongozwa naye General Kamama ambaye ndiye kiongozi wa coalition hiyo ya wa VDP ndani ya jimbo ya Kivu ya Kusini. Na majina yake. Marehemu amezaliwa Palemera tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka wa 1985 1985. Kisha kuzaliwa akapewa majina yafuatayo: Bisimwa David Karumba wa ukoo wa Bahinga. Masomo. Marehemu Bisimwa David alisoma masomo ya msingi na kupata cheti cha kumaliza masomo hayo ya msingi, certificat d'études primaires, kwenye shule la msingi la Bwesho, EP Bwesho. Hakuendelesha ubatizo. Ndugu Bisimwa David Karumba alimpokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi kwenye kanisa la Witemsepak Lemera, kijiji cha Bwesho mwaka wa 2004 2004. Leo kwa sasa Bwesho ilishakuwa mission. Ndoa. Colonel Bisimwa David alioa mke wake anayeitwa kwa majina yafuatayo: Bitaisha Vumilia wa ukoo wa Bahamba Balemera kwa mwaka wa 2008 2008. Watoto. Colonel David pamoja na mke wake Bitaisha Vumilia wamefanikiwa kuzaa watoto 6 wote wa kike. Pamoja na hiyo, ndugu David, kwa habari za kutembea tembea, unajua askari hana muda mwingi nyumbani kwake. Joto ilipompiga akanyauka na kwenda pembeni, na huko pembeni akazaa watoto 2 kwa wake 2. Hao watoto ni mabinti nao pia. Hapa tuna watoto 8 wote mabinti. Kazi. Baada ya kazi za kilimo na ufugaji mdogo aliyofundishwa na wazazi wa Colonel Bisimwa David Karumba, alijihusisha na kazi ya uteteaji wa udongo wa mababu zetu kama ifuatavyo. Tangia mwaka wa 2001 hadi mwaka wa 2008 alitumika kama mwanajeshi kwa kitengo cha Mai Mai. Kwa mwaka wa 2009 akatoka hadi 2012 alijiorozesha kwa kazi ya utembezaji pikipiki motar. Hamu ya kupigania nchi ikarudi tena. Mwaka wa 2013 akarudi tena kwa silaha hadi wakati huo alipomaliza maisha. Shika vema. Mumba alianza kazi ya mapambano kwa vita akiwa na miaka 16. Miaka ya kuishi duniani. Kijana Colonel Bisimwa David Karumba
aliishi duniani muda wa miaka 41 na kuacha jamaa la watoto 8, wote ni mabinti. Alifanya miaka 25 katika jeshi akipiganisha kukomboa udongo wa mababu zetu. Ombi. Jamaa la Bahinga lina ombi kwa serikali kupitia jeshi la FRDC na umoja wa wazalendo pamoja na wafanyasiasa wa jiji na tarafa la Uvira kwamba wakumbuke kumsamini huyu shujaa shamba la vita akipigana na adui kwa ajili ya udongo wetu. Wakumbuke kwamba watoto ambao wameachwa bado hawawezi kujishughulikia na uzito ni mwingi kwa mama mjane aliyeachwa. Shukrani. Sisi jamaa la Bahinga, wajomba wa Shaga Kibone, wakwe Bahamba, wazalendo wote kwa ujumla na movement FPDP FAP kwa upekee ikiongozwa moja na marafiki na majirani, tunamshukuru Colonel Bisimwa kwa kazi yote ametenda kwetu na tunamtakia mapumziko mema. Asante. Manake ninajua mawazo ya watu wengi. Kazi wazalendo wanatufanyizia ni kazi nzuri, wanatukinga, wanatoa maisha yao. Angalia mtu kutoa maisha yake, nafsi yake juu ya mwingine mtu, haiko kwepesi, ni kazi ngumu. Neno zaidi lililonileta ni hili. Labda wengi wangesema kwamba ama sijui na vingine, lakini nilipenda hivi wakubwa wote wa wazalendo wako hapa na wakubwa wengine wa kiserikali wako hapa kupana hii neno. Nilipewa na wazee wa mwingine ya kwamba wazee wengi wanakuwa na pressure, na katika zile pressure mara nyingi kazi nzito mnatufanyizia. Na kujiomboleza sisi wenyewe, maana si kilio ya mtu bali ni kilio ya watu wote. Maana uvamizi ulipofika haukufika kwa mtu mmoja, lakini waligusa kwa udongo wa mababu zetu, na ndio maana kila mmoja alisimama kupigania nchi kwa namna yake. Kuna yule ambaye ni mzalendo wa maombi, anaomba naye ni mzalendo. Kuna yule ambaye anatoa mchango wake, naye ni mzalendo. Na kuna mwingine ambaye anaingia kwenye shamba la mapambano, naye ni mzalendo. Na sote tuko wazalendo. Kwa hiyo hapa ninaona wakuu viongozi wa uzalendo wako hapa. Unaweza kujiuliza huyo ni nani anayesema? Mimi ni coordinateur Samadari Mwami Wembasi. Hapa tuko na coordinateur Rade. Atasema asimame pepe yetu mkutano. Hapa tuko na delegation provincial ambayo inasimamiwa na honorable Tuye Kahindo. Sana kwa viongozi wote wa kizalendo, kwa sababu naona ya kwamba coordination zote ine ziko represente, na ile inaonesha umoja wa wazalendo wote kwa ujumla. Neno la tatu, ninasema asante sana kwa President Zirenga Wafeki, kwa Maitre François Tuye, kwa sababu kila mara wakati wazalendo wana tatizo wanakuwa wanatushiriki zaidi. Na kwa kumaliza ni kukumbusha tu General Kamama ya kwamba wakati tulifika pa siku ya kupangilia kilio, tuliuliza marehemu aliacha watoto wangapi. Sasa General Kamama, coordinateur wa Radio Alexiko pale, sawa gisi tulizungumzaka, itaweza kuwa aibu kusikia ili masomo iishe kisha waseme watoto walifukuzwa shuleni. Na ndio maana kisha kilio hiki twende tuikale
tutatue ile shida mbele ya watoto kufukuzwa shuleni. Wale watoto wakifukuzwa, wengine wenye wako nyumbani wataikala wanajiuliza tunaendaka kufanya nini, ila ni kazi tulijitolea kwa ajili ya nchi yetu. Na kwa mwisho, bahasha yetu ya Coordination Provinciale ya RAD ni hii, tunaiacha mikono ya jamaa. Asante. Walisema niambie pole kwa jamaa kwanza ambao ilituzalia David, wengine washaisema. Pole kwa wazalendo wote wa Sud Kivu, kwani wazalendo wote wa Sud Kivu wako wanatusaidia kusaidia government yetu kukaa, na wakasema nipongeze wazalendo wote wa Sud Kivu kwa jumla na kwa upekee wa Uvira. Na ili neno ndaongeza na kwa sasa langu kwa disi niliwaona hapa, na mkiendelea hivi tutakuwa washindi. Kwa disi na waona hapa, disi wamewataja. Ikiwa hivi ndio tutaendelea, kesho tutakuwa washindi. Amen. Lakini kila siku naisemaka kwenye mikutano, watu wenye hawako pamoja hawezi kufanya kitu. Goliath alikuwaka na nguvu nyingi, alikuwa yeye peke. Delila alimwangusha na Samson. Ndio maana nipenda kuwahimiza hapa, natafutaka hii kao kwenye daona wa majenero wote. Kama hatuko kitu kimoja, hatutafikiria lengo. Lengo sisi kama government, mkikuwa pamoja na sisi tukuwa na ninyi, tutafikia lengo. Sitaponda muda, leo ni siku ya bahasha. Juu siku ya maneno imeshapita. Wakubwa wangu wa kazi walisema nifikishe hii bahasha hapa. Wanasema niipatie General Kamama. Juu Kamama aliwaita kwa simu kuwajulisha kama amempoteza umoja wetu. Naomba General Kamama simame. Mungu Baba, tunasema asante kwa mkutano huu ambao tumekusanyika kufariji jamaa kwa ndugu ambaye amelalia mkono wa mababu kwa sababu ya ushujaa kupigania nchi yetu. Fariji kila mmoja aliye hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Amen. Haleluya. Amen. Una muda mtangu kaba. Amen, amen. Asante, Mungu abariki sana, wanatupatia 2 minutes. Hatua ya kwanza, tunashukuru kwanza kwa kutanana hapa. Nashukuru sana, huyu mama alikuwa hapa, alisema bombe mwa kubwa aliangusha hapa. Ingekuwa gisi tuko hapa na ndo gisi roho zetu ziko kama ni ba generale maelfu. Pole sana, tunashindwa na kitu kidogo, tuwe pamoja. Kitu kumalizia ndani, nasema tuwe na umoja wa bilio na tuwe na umoja kazi.